Nukta ya msingi tunaipata hapa kwamba sisi wanadamu ukamilifu wetu upo katika kukosea, sio kupatia. Sisi wanadamu tumeitwa wanadamu kwa sababu ya kusahau na kujisahau. Kwa hiyo ukamilifu wa mwanadamu ni kukosea, hawezi kuwa perfect. Aliye kamili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiye muasi Mwenyezi Mungu ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maadamu wewe umeitwa ibnu Adam, ni mtoto wa Adam, ni lazima utakosea. Na ukikosea hakuna njia zaidi ya njia aliyoelekezwa baba yetu, kwamba ukifanya makosa tubu kwa Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hatuna mlango mwingine wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa mlango wa tauba. Hatuna njia nyingine ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba msamaha isipokuwa kupitia mlango wa tauba. Hakuna njia nyingine, mlango pekee. Huwezi kumwomba mwanadamu mwenzako ukaomba sukamo, ukaomba mitume, ukaomba nani, njia ya Mwenyezi Mungu peke yake kwa makosa tunayofanya. Kuna kisa kimoja cha mmoja miongoni mwa masalafu salih wale wema waliotangulia. Alikuwa katika moja ya miji, amekaa nje ya msikiti. Nyumba ilikuwa mbele ya msikiti, sehemu ambayo alikuwa amekaa yeye. Mara akashuhudia kuna mtoto mdogo, mlango umefunguliwa, akasukumwa nje, afu mlango ukafungwa. Yule mtoto ametoka kwa hasira, lakini mzazi wake, mama yake amekumbana naye kule ndani, kamtoa kwa mlango, kamsukumia nje, akafunga. Basi yule mwanachuoni akawa amepata nafasi ya kujiburudisha na matukio yale, kwa nini kitachotokea. Yule mtoto kaenda akazunguka, akacheza, akazunguka huko, lakini mwisho wa siku akarudi kwenye mlango kwao. Akagonga mlango, ufunguliwe. Akagonga, akalia, akajigaragaza, akafanya kila kitu, mlango hujafunguliwa mpaka usingizi ukampitia. Nje wanachuoni anaangalia tu, mara mlango ukafunguliwa, akatoka mama yule mtoto, na kwa uchungu kabisa akamshika, akambeba, akamkumbatia mtoto wake, na akaanza kumbusu na akaingia naye ndani. Tukio lile likamfanya huyu mwanachuoni alie sana, na akaandika kwamba alichokiona ndicho ambacho sisi tunatakiwa tukifanye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya kila aina ya maasia, zina, riba, dhulma, taja mwenyewe unayakumbuka, vitu ambavyo vinakufukuza katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hatuna mlango mwingine wa kwenda isipokuwa mlango wa Mwenyezi Mungu. Tukamgongee, tulie nje ya mlango. Ya Allah, hakuna sehemu tunaweza tukaenda. Wewe ndio Mola wetu uliyetuumba. Sisi ni wadhaifu, tumekukosea. Allah atakufungulia, Allah atakukaribisha, Allah atakukumbatia, Allah atakuonyesha njia. Lakini ukiwa na kibri, kama yule mtoto angekuwa na kibri, angesema madam nimetimuliwa na mama, hanioni tena, kweli asingemuona tena. Lakini alijua kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa kurudi kwa mzazi wangu. Ana mapenzi makubwa kwangu mimi, na hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi makubwa sana kwetu sisi. Na Mwenyezi Mungu anafurahi furaha kubwa za mja anapotubia akisema, ya Allah, mimi natubia kwako madhambi haya. Mwenyezi Mungu anafurahi kupita kiasi kwamba mja wangu ametubu, ameelewa mimi nipo, amenilia madhambi yake, ametubia kwangu. Hatuna mlango mwingine wa kwenda ndugu zangu Waislamu isipokuwa katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumgongee, tumlilie, iwe katika swala za usiku, simama, amka, muombe Mwenyezi Mungu. Dakika 5, 10, 15, leta istighfar. Kumbuka madhambi yako. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubalia toba yako.